Yesu usifiwe. Masia utukuzwe. Bwana upewe sifa. Umetupea tena siku njema. Umetupea tena jioni njema. Umetupea tena ujio ni njema. Tunasema ni asante Mungu kwa wema na fadhili zako. Tunasema ni asante Mungu kwa uweza na mamlaka yako. Tunasema ni asante Mungu kwa nguvu ambazo tena unaendelea kuachia kwetu kila leo. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, mbele za uso wako tumekusanyika tena. Acha neema yako Mungu ikaendelee tena kunena juu ya maisha yetu jioni ya leo. Acha uweza wako Mungu ukaendelee tena kunena juu yetu jioni ya leo. Acha tena Bwana mbingu zikaende kufunguka jioni ya leo. Bwana acha uweza wako tena ukaende tena kufanya kazi jioni ya leo. Tuahitaji uweza wako. Tuahitaji mamlaka yako. Tuahitaji nguvu zako. Tuahitaji uweza wako. Tuahitaji nguvu zako. Zishuke tena jioni ya leo. Zishuke tena jioni ya leo. Zishuke tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Bwana umefanya tukusanyike. Najua Bwana kuna sababu ambayo tena umesababisha tuwe hapa. Ina maana kwamba utafanya zaidi ya yale ambayo ulifanya juzi. Utafanya zaidi ya yale ambayo ulifanya jana. Tunaamini leo tena Mungu utakwenda kunena na maisha yetu. Tuamini kwamba tena leo Mungu utakwenda kubadilisha maisha yetu. Tuamini tena kwamba leo Mungu utakwenda kunena na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana usifiwe. Asante kwa wema wako Mungu. Asante Mungu maana umefanya tena tuwe mbele za uso wako. Asante Mungu maana umefanya tena tukusanyike hivi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe leo tutakuwa kwenye hema lako. Isingelikuwa wewe pekee Mungu, na ndio maana na maana kwamba kuna lengo na shabaha ambalo natarajia tena kwenye maisha ya watoto wako. Kuna neema ambayo tena Mungu unatarajia kuachia tena jioni ya leo. Kuna uweza ambao tena Bwana unatarajia kufanya zaidi ya yale ulifanya jana. Kuna yale ambayo tena Mungu unatarajia kubadilisha zaidi ya yale ambayo ulibadilisha jana. Tuamini neema yako tena jioni ya leo. Bwana utukuzwe. Bwana uinuliwe. Bwana usifiwe. Bwana upewe sifa kwa wema na fadhili zako. Upewe sifa Bwana kwa uweza na nguvu zako. Upewe sifa Bwana kwa mamlaka yako Mungu wa Israeli. Mtoto wa Mungu mahali pote ulipo, anza tufungua kinywa chako. Anza kunena na Mungu. Anza mwambia Bwana asante maana umefanya tena tuonekane kwenye hema lako. Anza mwambia Bwana asante maana ni wewe ndio umesababisha tena tuwe machoni pako jioni ya leo. Anza kumwambia tena Mungu asante maana isingelikuwa wewe hatungekusanyika leo. Anza fungua tena kinywa chako mwambie Mungu asante maana tena ungali natulinda mpaka leo. Ukiangalia vizuri wengi walifariki tena ni wazuri kukuliko. Wengi walifariki wenye macheo, wengi walifariki wenye chuo cheo zikubwa sana. Ila kwa neema ya Mungu, Mungu angali nakulinda mtoto wa Mungu. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako mwambie Bwana asante kwa yale ambayo alifanya. Mungu alilinda familia lako. Mungu alilinda watoto wako. Mungu alilinda mke wako. Mungu alilinda mume wako. Hakuna kitu limpea Mungu. Mwambie tu Bwana asante. Anza kunena na Bwana mwambie tu Mungu asante. Yale ambayo ulitenda kwetu ni mengi. Wengi walifariki sisi ulitulinda. Wengi walifariki mkono wako ulikuwa juu yetu. Wengi walifariki wazuri kutuliko. Ila neema yako ilibaki juu yetu. Mwambie Bwana asante kwa yale ambayo ulifanya. Oh Yesu asante. Maana ulitenda jambo kubwa kwenye maisha yetu. Haijalishi majira yalikuwa mabaya, lakini Bwana ulitulinda. Haijalishi korona iliinuka, lakini mkono wako ulikuwa juu yetu. Ulilinda familia zetu. Ulilinda watoto wetu. Ulilinda wake zetu. Bwana usifiwe. Mungu utukuzwe. Bwana uinuliwe. Bwana upewe sifa. Hakuna kama na wewe Mungu wa Israeli. Hakuna kama na wewe Bwana wa mianga.
Hakuna kama na wewe mtakatifu. Hakuna kama na wewe Mungu usiyeshindwa. Neema yako ilikuwa juu yetu. Mkono wako ulikuwa juu yetu. Ulilinda familia zetu. Ulilinda wazazi wetu. Ulilinda watoto wetu. Hakuna kitu tulikulipa. Hakuna chochote tulikupea. Isipokuwa neema yako juu yetu. Isipokuwa mkono wako juu yetu. Na ina maana kwamba kilichosababisha Bwana tukusanyike tena jioni ya leo, tuamini kwamba pana kile ambacho utafanya tena kwenye maisha yetu. Bwana usifiwe. Bwana utukuzwe. Mungu upewe sifa kwa matendo yako makubwa. Bwana upewe sifa kwa uweza na nguvu zako. Bwana upewe sifa kwa uweza na mamlaka yako. Bwana upewe sifa, maana Bwana umesababisha tuwe hapa tena leo. Bwana tukukufa, ulitulinda Bwana. Tulipatwa na magonjwa lakini mkono wako ulikuwa juu yetu. Tulienda huku na kule lakini mkono wako ulitulinda. Ulisimama nasi Mungu, ulitupigania Jehova, ulitushindia vita. Tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa mamlaka yako Mungu. Tunasema ni asante kwa ulinzi na ukingo ambao ulifanya juu yetu. Asante Mungu kwa uweza wako. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Ulinzi wako kwetu ni wa ajabu. Matendo yako kwetu ni ya ajabu. Ulitulinda Bwana kila leo. Neema yako ilikuwa upande wetu. Haukutuachia Mungu. Ulibaki ukisimama na sisi. Ulibaki ukisimama na maisha yetu. Ulibaki ukisimama na familia zetu. Wengine walifariki, sisi ulitulinda. Wengine walifariki, sisi ulituchunga. Wengine walifariki, sisi ulikuwa upande wetu. Na ndio maana tuna kila sababu ya kusema utukuzwe kwa wema na fadhili zako, kwa matendo yako makubwa. Oh Baba asante. Yesu asante. Pokea sifa Mungu wa Israeli. Pokea sifa Bwana kwa ulinzi wako. Pokea sifa Bwana kwa matendo yako makubwa. Pokea sifa Bwana maana umetulinda. Pokea sifa Bwana kwa yale ambayo umetenda kwenye maisha yetu. Pokea sifa Bwana kwa yale ambayo unaendelea kufanya kwenye maisha yetu. Pao uliachia juu yetu. Asante maana hukutuachia. Asante maana ulikuwa pamoja nasi. Asante maana ulisimama juu yetu. Asante maana ulipigana vita. Haijalishi adui alinuka Bwana, ulisimama ukatupigania vita. Haijalishi adui alinuka Bwana, ulisimama ukatutetea. Mtego umevunjika na sisi tumepona. Na ndio maana tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa matendo yako makubwa. Asante kwa yale ambayo Mungu unaendelea kufanya juu ya maisha yetu. Asante kwa yale ambayo Bwana unaendelea kutimiza juu ya maisha yetu. Asante kwa yale ambayo Bwana unaendelea kufanya juu ya familia zetu. Utukuzwe Mungu. Utukuzwe Bwana. Utukuzwe Yesu. Mahali pote ulipo mtoto wa Mungu, anza sasa fungua kinywa chako tena. Mwambie Bwana ibada ya leo ikawe ibada ya neema. Mwambie Bwana ibada ya leo ikawe tena ibada ya ushindi. Mwambie Bwana ibada ya leo enda tena kunena na maisha yangu. Mwambie Bwana ibada ya leo enda tena kubadilisha historia ya maisha yangu. Mwambie Bwana ibada ya leo ikawe tena ibada ya ushindi. Ikawe tena ibada ya neema. Ikawe tena ibada ya miujiza. Ikawe tena ibada ambayo utakwenda tena kufungua maisha yangu. Anza kunena na Bwana, mwambie Mungu jioni ya leo tena Bwana, ikawe jioni yangu. Usiache siku ya leo ipite bure. Mwambie Bwana badilisha tena historia yangu. Mwambie Bwana vilivyokuwa vigeni kwenye maisha yangu jioni ya leo tena vifanye kuwa vyepesi. Mwambie Bwana hitaji za miaka jioni ya leo tena zijibu. Mwambie Bwana jioni ya leo usitondoke mahali hapa na magonjwa. Haijalishi umekuja na magonjwa, mwambie Bwana jioni ya leo tayaacha hapa. Haijalishi umekuja na shida za namna gani, mwambie Bwana jioni ya leo utayaacha hapa. Haijalishi umekuja na mahitaji za namna gani, mwambie Bwana jioni ya leo utayaacha hapa katika jina la Yesu. Bwana jioni ya leo ikawe jioni ya baraka. Jioni ya leo Bwana ikawe jioni ya ushindi. Jioni ya leo Bwana
ikawe jioni ya neema, jioni ya leo Bwana, enda tena kukutana na maisha ya watoto wako, enda tena kukutana na maisha ya watoto wako, enda tena kubadilisha maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Enda tena kuchukua nafasi kwa jioni ya leo. Acha tena jioni ya leo Mungu ikawe jioni ya mabadiliko, ikawe jioni ya ushindi, ikawe jioni ya neema, ikawe jioni yenye baraka, ikawe jioni yenye miujiza. Enda tena kunena na maisha yetu jioni ya leo Bwana, enda tena kusimama, fungua tena mbingu jioni ya leo. Walio wagonjwa uwaponye, wenye shida uzitatue, walio na mahitaji uzijibu jioni ya leo Mungu. Acha neema yako ikachukue tena nafasi, acha neema ikaonekane, acha neema ikachukue nafasi, acha neema ikachukue nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha neema yako tena Bwana ikachukue nafasi jioni ya leo. Acha neema tena Bwana ikachukue nafasi jioni ya leo. Enda kusimama Masia, enda kujidhihirisha Bwana, enda kujitukuza Yesu. Onekana jioni ya leo, ikawe jioni ya neema, ikawe jioni ya miujiza, ikawe jioni ya baraka, ikawe jioni ya utukufu, ikawe jioni yenye nguvu, ikawe jioni ambayo itakurudisha tena uweza, ikawe jioni ambayo itakurudishia tena sifa, ikawe jioni ambayo itakurudishia tena utukufu. Acha tena mbingu zikafunguke, acha tena mbingu zikafunguke, ukaanze kubadilisha maisha ya watoto wako, ukaanze kubadilisha maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Wagonjwa uwaponye, wagonjwa uwaponye, haijalishi ni magonjwa ya namna gani, jioni ya leo Mungu enda kuyaponya, jioni ya leo enda kuyaponya. Atakayeingia mahali hapa akiwa mgonjwa atoke na uponyaji, akiwa na shida uzitatue, akiwa na mahitaji ya miaka enda kuyajibu tena katika jina la Yesu Kristo. Raba baba baba ba rama mama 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 santa raba baba shea rika ya mama mama randa rabo boshika yana. Jioni ya leo Bwana enda tena kuonekana, jioni ya leo enda kujitukuza, jioni ya leo enda kujidhihirisha. Acha neema yako ikaonekane, enda tena kufungua mbingu jioni ya leo. Acha tena mbingu zikafunguke, acha tena mbingu zikafunguke. Anza kunena tena na maisha ya wana wako, anza kunena tena na maisha ya wana wako, anza tena kunena na maisha ya wana wako. Twahitaji neema yako jioni ya leo, twahitaji uweza wako jioni ya leo, twahitaji mamlaka yako jioni ya leo. Acha tena mbingu zikafunguke, acha tena mbingu zikafunguke, acha tena mbingu zikafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twahitaji neema yako, twahitaji uweza wako, twahitaji mamlaka yako, twahitaji nguvu zako, twahitaji uweza wako, twahitaji neema yako, twahitaji miujiza yako. Jioni ya leo isiwe jioni ya kawaida, enda tena kubadilisha maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana ukajidhihirishe, tuna haja ya neema yako Mungu, tuna haja ya uweza wako, tuna haja ya udhihirisho wako mahali hapa, tuna haja ya kubadilisha tena maisha ya watoto wako jioni ya leo. Tuna haja Bwana unene tena na maisha yetu, tuna haja ya kukusikia tena jioni ya leo, tuna haja tena ya neema yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Anza fungua kinywa chako, mwambie Bwana achie tena nguvu zake jioni ya leo, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke tena kwa jioni ya leo, zikajaze tena watoto wake. Mungu akafungue tena mbingu juu ya maisha yetu, Mungu akafungue tena mbingu jioni ya leo. Ambia Bwana fungua tena mbingu, mwambie Bwana achia tena Roho wako jioni ya leo, fungua tena Mungu watoto wako. Twahitaji Roho Mtakatifu, twahitaji Roho Mtakatifu, shuka tena jioni ya leo, shuka jioni ya leo, shuka kwa watoto wako, shuka kwa watoto wako, shuka kwa watoto wako.
Roho Mtakatifu, chukua tena nafasi ya kwanza, chukua tena nafasi ya kwanza. Anza kubadilisha maisha ya watoto wako, anza kunena tena na maisha ya watoto wako, anza tena kunena na watoto wako. Roho Mtakatifu, shuka tena mahali hapa, shuka tena mahali hapa. Badilisha vilivyokuwa vigumu, badilisha vilivyokuwa vigumu, badilisha vilivyokuwa vigumu. Enda kusimama. Roho Mtakatifu, nena tena na maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho Mtakatifu. Anza tena kunena na maisha yetu, anza tena kunena na maisha yetu, anza tena kunena na maisha yetu. Tukuhitaji Roho Mtakatifu, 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 tukuhitaji Roho Mtakatifu. Nena tena na maisha yetu, tujie tena jioni ya leo, badilisha tena maisha yetu, badilisha tena maisha yetu. Tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukuhitaji Bwana, tukuhitaji Yesu, tukuhitaji Masia. Asante maana mkono wako uko juu yetu. Asante maana jioni ya leo haitakuwa jioni ya kawaida, itakuwa jioni ambayo utakwenda tena kunena na maisha yetu, itakuwa jioni ambayo utakwenda tena kubadilisha maisha yetu, itakuwa jioni ambayo hautatuacha tubaki kisi tulichoingia mahali hapa, itakuwa jioni ambayo utanena tena na maisha yetu. Asante Mungu kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa uwezo wako. Tunaendelea kuombea praise team wanaposimama Bwana na kukurudishia tena utukufu. Acha Bwana neema yako ikaendelee tena kunena nao, acha Bwana uweza wako ukaendelee tena kunena nao. Enda tena Bwana kusimama tena na kubadilisha tena vilivyokuwa vigumu. Acha Bwana sifa na mabudu tutakazo zipeleka tena juu yako, tutakazo tena zipeleka kwako jioni ya leo, acha Bwana utakapozipokea ukaachia majibu ya mahitaji yetu. Utakazo zipokea wagonjwa wapone mahali hapa, utakapozipokea vilivyokuwa vigumu vikaachiwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Amen. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, amini kwamba jioni ya leo haitakuwa jioni ya kawaida. Itakuwa jioni ambayo Mungu atakwenda tena kunena na maisha yetu. Ikiwa Mungu alitaka tuwe mahali hapa jioni ya leo, inamaanisha pana vile ambavyo watabadilisha. Wengi walifariki kwa muda mchache ambao tulikuwa tukusanyike. Ukiangalia vizuri, wazuri kuliko wewe, wenye pesa kuliko wewe walifariki, ila mkono wa Mungu ulibaki juu yako. Ina maana Bwana atafanya ya zaidi kwa yale ambayo alifanya jana na juzi, atafanya tena ya zaidi leo. Haleluya. Muda kama na huu tunalika praise team, karibu na Mungu aendelee kuwatumia. Hallelujah, thank you, Jesus. Just from wherever you are, you can stand on your feet as you're going to worship the Lord. Let us magnify Him. We are going to adore Him because you deserve our worship, oh God. You deserve all the glory, my Father. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa. Mali pote uko, ambia Mungu ya kwamba uko na sababu ya kumuabudu. Uko na sababu ya kumushukuru. Jehova, tunakupa sifa na utukufu kwa kuwa unastahili, Jehova. Unaweza yote, Baba. Hakuna kama wewe, Jehova. Oh, Father, we worship you. Hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu
kukusifu. Kukuabudu nina sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukusifu. Coucou. Kwa ukuu wako Baba, ukuu wako na
kukuabudu. Ambia Mungu niko na sababu ya kukuabudu Baba. Kwa ukuu wako kwa Baba na uaminifu wako Jehova. Nina sababu ya kukuabudu Jehova. Sababu ya kukuabudu. Unatusikia Jehova, unatusikia Baba. Haleluya. Yupo Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibu ye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Baba Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni ayajibuye, ayajibuye maombi. Tunapomuomba, yeah, yeah. Tunapomuomba.
wakati wa ukame uachi ni nyauke ona kupenda uninyunyizia hemaji wakati wa ukame uachi ninyauke ona kupenda na kupenda kupenda na kupenda
nakupenda baba. Jesus, we love you. Jesus, we adore you, my father. We give you all the glory. We give you all the honor. No other God is like you. Hallelujah. Unastahili kuabudiwa baba. Hakuna kama wewe Jehova. Mbinguni na duniani sitawaona kama wewe baba. Ni wewe peke yako tu. Ni wewe peke yako tu. Yeah, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus.
Jesus, I am nothing without you, Yahweh. Fadhili zako ni za ajabu Mungu. Wema na fadhili zako ni za ajabu Bwana. Hakuna kama na wewe Yesu. Ndio maana tunasema wewe ni Yawe. Wewe ni Yawe. Wewe ni Yawe. Hakuna kama na wewe. Duniani na mbinguni wewe wastahili. Ndio maana tunasema wewe ni Yawe. Ndio maana tunasema wewe ni Yawe. Sababu hakuna Mungu kama na wewe. Bwana utukuzwe. Baba usifiwe. Bwana uinuliwe. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Wewe ni mwema kwetu Yesu. Yawe. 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 Yawe.
Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naamini kwamba jioni ya leo kuna kitu ambacho tena Mungu ataenda kuumba kwenye maisha yetu. Hallelujah. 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 Ni muda mzuri ambao tunataka kusikia neno la Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na kila kitu ambacho kilifanyika kilifanyika sababu ya neno. Ina maana kwamba neno ya jioni ya leo ina uwezo pia kubadilisha maisha yako, sababu kila kitu kilifanyika kwa sababu ya neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru praise team. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Muda mzuri ambao tunataka kumalika mtumishi wa Mungu, na wala si mwingine, ni mchungaji Pastor John Mul. Karibu baba, na Mungu wa mbinguni tena azidi kukutumia. Karibu baba. Karibu. Hallelujah and praise God. Good evening, people of God. Thank you. I'm happy and I'm glad to see you this wonderful day and this wonderful evening that God has given unto us. Hallelujah. Say hi to someone who is close to you. Just give someone a smile. Times are very hard, but we are trusting upon God that He is going to give each and every one of us a reason to smile. Amen. This wonderful evening, I'm glad that God is once again promising to meet us at our point of need and at our point of expectation. Amen. And we are going to have the word of the Lord this evening from the book of Genesis, chapter number 28. Let's turn our pages of the Bible. The book of Genesis, chapter number 28, we are going to read from verse 10 up to 12. This word my Bible says, and now Jacob went out from Beersheba and went towards Haran. So he came to a certain place and stayed there all night because the sun had set. And he took one of the stones of the place and put it at his hand, and he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached to heaven, and there the angels of God were ascending and descending on it. We are going to have our second text in the book of John, chapter 1, 49 and 51. John chapter 1, 49 up to 51. This word of what the word of the Lord says. Nathanael answered and said to him, Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel. Jesus answered and said to him, because I say to you, I saw you under the fig tree. Do you believe? You will see greater things than this. And he said to him, most assuredly I say to you, hereafter you shall see heaven open and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man. Father, we are grateful this evening. Thank you for this opportunity that you have given unto us. Thank you for your fellowship, King of Glory. And thank you for this moment, dear Lord, my Father, because we are going to be partake of your word. And the word is going to be fruitful upon our life. The word is going to change our situation. The word is going to change our life. You are going to build us, O dear Lord, my Father, on a strong foundation, King of Glory, that which can never be shaken, O my Father, in the name of the living God. We glorify your mighty name from this altar, and we edify you, King of Glory, because you are Lord upon our life, King of Glory. We have seen your mighty deeds upon our life. We have a testimony, King of Glory, that indeed you are good and faithful, and upon this day, dear Lord, my Father, how
Oh, I pray that you are going to manifest upon our life, King of Glory, in the name of the living God. I'm committing service unto you. I'm committing your sons and daughters unto you. Even those who are watching us from far, King of Glory, and those who are going to follow us online, dear Lord, my Father. How I pray from this altar, King of Glory, that you are going to minister to them in the name of the living God. And the glory and honor shall be yours alone in the name of the living God. We bless your Father and we glorify your mighty name. It is Jesus' mighty name we pray, trusting and believing. Can someone shout amen? Amen, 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 amen. Thank you, children of God, you may be seated in the presence of the Lord. This wonderful evening, I want to bring the word of the Lord entitled, When Heaven Confirms. When Heaven Confirms. Wakati ambapo mbingu zinathibitisha ama kuidhinisha. Sijui ni Kiswahili kipi chema pale cha kutumia, mwalimu anaweza kutusaidia. Sijui kama ni kuidhinisha ama ni kuthibitisha. Mwalimu ananiambia niko sawa. Amen. When heaven confirms. People and children of God, the last time I was here, I said that we should not fight to justify. Because many are the times when we fight to justify that which is obvious, that which is not necessary, that which is not important, and that which does not benefit us. We fight to justify just to make other people happy. We fight to justify to let other people know that we are not the way they look us. We fight to justify to make them feel comfortable. We fight to justify to give them stories for another day. But people and children of God, this wonderful evening I'm telling you, sure assurance, it is a sure bet that what heaven has confirmed upon your life, no matter what is going to come to pass. Hallelujah. Wakati ambapo mbingu inaithinisha, wakati ambapo mbingu inapitisha, wakati ambapo mbingu inakufanya kwamba unaenea, wakati ambapo mbingu inakukubali, wakati ambapo mbingu inakubaliana na wewe, wakati ambapo mbingu imekubali, ni kwamba hauna haja ya kupigana tena, hauna haja tena ya kueleza, hauna haja tena ya kujitetea, haina haja tena ya kulalama, kwa sababu so long as the heaven has confirmed, that is a bet sure that heaven is going to make it come through for you. Hallelujah. Praise the name of the living God. We are talking of a situation where the heaven has confirmed. Not when the parents have confirmed. Not when the authority have confirmed. Not when the job bosses have confirmed. Not when our brothers have confirmed. I'm talking on a situation where the heaven has confirmed. That is a sure bet in your life that you are going to see come to your life, that what the heaven has qualified you to achieve. Hallelujah. Nataka mtu alewe kitu mahali hapa chioni ya leo. Ni kwamba katika maisha yetu, kuna ahadi mingi ambazo tumepatiwa na watu. Kuna vitu mingi ambazo tuliota katika maisha yetu. Kuna vitu ambazo mingi tunaazimia. Kuna vitu ambazo mingi tunatamani. Lakini vitu hizo zinaweza kosa kuafikiana katika maisha yetu. Lakini nataka uelewe kwamba wakati ambapo mbingu inaidhinisha, it is in a sure assurance that heaven has already released that blessing, and at the appointed time you are going to celebrate it. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. When heaven has confirmed something in your life, when it's
heaven has confirmed something in your ministry, when heaven has confirmed your achievement, when heaven has confirmed your health, when heaven has confirmed your achievement, be less assured that you are going to benefit, that you are going to reap, that you are going to enjoy, because heaven can never tell lies, because heaven can never promise that which it cannot deliver. Praise the name of the living God. When heaven confirms, let it be known to each and every one of us that we are going to live on the promise of heaven, because it has confirmed that to us. When heaven confirms, wakati ambapo mbingu zimeidhinisha ama zimethibitisha, itakuja kupita na kufanyika katika maisha kila moja wetu. Hallelujah. I'm giving a message of hope. I'm giving a message of restoration. I'm giving a message of an assurance. I'm giving a message of giving hope and life to people, that don't worry, that don't lose hope. As long as heaven has confirmed to you, be assured that it's coming to pass, and you shall see it happen to you. Hallelujah. Praise the name of the living God. The other day, our brother Kubai was preaching here, and he told our president that he should not worry, because hope is coming. Hallelujah. He gave hope to each and every one of us. He gave hope to our nation. He gave hope to our readership. He gave hope to our church, that hope is coming, because no matter the situation, no matter the tribulation, no matter what we are going through, there is hope, because we serve a living God. But as long as heaven has confirmed, we are going to live and to celebrate the confirmation of heaven. Praise the name of the living God. I'm grateful this evening. I'm happy this evening, because heaven, what is going to confirm to you, because what heaven has confirmed to you, because what heaven is going to release to you, because what heaven is going to listen to this service, each and every one of us, we are going to enjoy it. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama watu tunavunjika mioyo haraka. Najua kama watu tunakata tamaa haraka, lakini mtoto wa Bwana lazima ujifunze kupanda na kupalilia, ndio ukapate kuvuna mavuno. We must be patient enough that we must go and cultivate. We must go and plant. We must go and cultivate for our plantation. Before we get to harvest, there is a process in the between. There is that time when heaven is going to confirm, but there is still that time when God, heaven is going to manifest the confirmation. Hallelujah. There is the time of confirmation, but there is still the time of manifestation. In between, that's where, as Christians, we get lost, because we don't have the patience to wait from the time of confirmation to the time of manifestation. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na uvumilivu kutoka wakati ambapo mbingu zinanena nasi mpaka wakati ambapo kile mbingu ilituahidi kitakuja kuonekana kwa macho ya nyama. In between, there is a journey which, as Christians, which as believers, we must be ready to walk. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tell someone in this congregation that heaven is confirming something for you. Ambia mtu kwamba bingu inaidhinisha kitu chioni leo kwa ajili yake. That heaven is confirming something
for each and every one of us in this service this evening. Because we cannot take our time to be in the presence of the Lord and then the heaven fails to confirm something for us. There must be a reason as to why God has given us an opportunity to be in this service. There must be a reason as to why God has given you a chance to be in this congregation. There must be a reason as to why God has given you a chance to attend to this service. That's an assurance that heaven is confirming something unto you. Praise the name of the living God. Lazima kuna sababu kwa nini uko kwa ibada ya jioni ya leo. Hallelujah. People and children of God, do we ever think of the small things in our life that happens in our life and we cannot recall when we requested or prayed for them? Hallelujah. Do we ever take an account of what happens in our daily life and you cannot recall when you believed God for it? Hallelujah. Praise the name of the living God. And I was thinking of myself, at what time did I even aspire to be a pastor? I may not even recall particular moment when I aspired and prayed to be a pastor, but I must be assured that at one particular time that heaven conferred to me, at a certain point you are going to serve me. We can forget along the journey because there are several things that comes into our life. Tunaweza tukasahau mambo mingi katikati ya safari yetu, kwamba kuna wakati mmoja uliombea kitu fulani na wakati hicho kitu kinapokuja kufanyika unakuwa kwamba ukumbuki kwamba ulikumbusha Mungu akijua kitu fulani. Hallelujah. People and children of God, things don't just happen, they are made to happen. Things don't just occur, they are made to occur. Hallelujah. Praise the name of the living God. Things don't just happen, they are made to occur. Hallelujah. Praise the name of the living God. I was reading a message by someone of a certain woman in her life. Wakati ambapo alibarikiwa na watoto, he always reminded call, because alikuwa alibarikiwa na watoto wasichana. He reminded call that, call these daughters of mine, I would like them to walk in the right way. I would like them to walk in your ways. I would like them to fear you. I would like them to serve you. And then the daughters grew. The daughters grew. At one point, the woman was praying that these daughters of mine are not like at one point just to get married, but I would like them to be married in a special way, in a special wedding, and in a good family. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na watoto wake wakakua, na katika kukua wakasoma, na wakawa wamefanikiwa katika masomo, wakapata kazi nzuri, na baadaye wakapata familia mzuri. Katika mawazo ya hawa watoto, wanaweza kuona kwamba kufanikiwa kwao ni juu ya masomo, wanaweza kuona kufanikiwa kwao ni juu ya kazi, but they cannot know and even connect that somebody somewhere planted a good seed. Hallelujah. Na ikanipiga katika akili yangu sana. Some of us who are parents, do we even take time to pray for our children? Do we speak something good to our children? Do we tell God something good upon our children? Hallelujah. Some of us who are parents here, I think we need
to take a good route where we always pray for our children, where we always plant a good seed for our children, where we always present our children before God, where we might call that we would like our children to grow in this and this and this way manner, and that we would like them to achieve this, because what you speak unto them at their tender age, be assured that the heaven is going to hear and it's going to record that somewhere. Hallelujah. Praise the name of the living God. People are children of God. Mahali ambapo tumesoma, my Bible says that Jacob was walking in a journey, and by walking akafika mahali katika hali ya kuchoka, ikabidi apumzike. Na katika kupumzika, ikabidi kwanza alale kidogo. Na katika hali ya kulala, the Bible says, akaingia katika ndoto. Wakati ambapo aliingia katika ndoto, Biblia yangu inaniambia kwana, akaota na akaona kwamba malaika walikuwa wanapanda na kushuka. Hallelujah. Praise the name of the living God. Akawa anaota, na katika ndoto akaona kwamba kulikuwa na ngazi, na katika ile ngazi kulikuwa na malaika ambao walikuwa wanapanda na kushuka. Hawakuwa wanashuka na wanapanda, walikuwa wanapanda na wanashuka. Hallelujah. And the people are children of God. When you look in the Bible, in the book of John, chapter 14, verse 6, Jesus is saying, I am the way, the truth, and the life. And nobody can come to my Father unless through me. Hallelujah. Hallelujah. In a spiritual representation, the land is representing Jesus. Hallelujah. The land is representing Jesus. And this way, you can realize that whatever it was happening between Jacob and heaven, there was the communication of heaven, and the heaven was confirming something to Jacob. Hallelujah. Praise the name of the living God. There was a communication between Jacob and the heaven. And there was a ladder. And the angels of God were taking report from town to up and up to town. Hallelujah. Na tunaweza tukajiuliza, why was it not from up to down and down to up? Najua kuna mafunuo mengi pale. But people of children of God, I want to let you know, so long as you are walking with God, so long as you are in good relationship with God, so long as you are walking the will of God, so long as you are serving the right call, so long as you are in good terms with call, heaven will never let you go alone. Heaven will always be with you. That's why at this particular time, heaven was confirming to Jacob that we are with you no matter where you are, no matter the surrounding, no matter the circumstance, no matter the situation. Heaven is confirming to Jacob that we are with you. Hallelujah. Praise the name of the living God. And I'm asking myself, how did Jacob feel when there was this confirmation from heaven? How did Jacob respond when he realized that he is not alone? How did Jacob feel when he realized that he is not all alone, but heaven is walking with him, that heaven is abiding with him, that heaven is hearing his prayer, that heaven is hearing his cries? How did Jacob feel? Hallelujah.
Kama ungekuwa Yakobo ungesikia namna gani wakati ambapo unatembea na uko na assurance kwamba mbingu iko pamoja nawe, wakati ambapo unaomba na you are assured kwamba mbingu iko nawe, wakati unapitia makumu lakini unajua mbingu iko pamoja nawe. How could you have felt? Hallelujah. It gives me a lot of courage. Wakati ambapo najua kwamba ni kweli haya ni ya muda tu, lakini mbingu inanihakikishia kwamba iko pamoja nami. Ni kwamba saizi na kitu, lakini mbingu pamoja nami. Ni kwamba kwangu kuna shida, lakini mbingu inatembea nami. Ni kwamba saizi tunaenda wapi, lakini there is an assurance of heaven. When heaven confirms people are children of God, we should never tire. When heaven confirms people are children of God, we should never lose hope. When heaven confirms, we must keep on walking because we are under the shadows of heaven. Heaven will never let us down. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yakobo ameamua kupumzika tu. Yakobo ameamua kwamba amechoka. Lakini katika kuchoka, hata lala peke yake, mbingu iko pamoja naye. Mbingu inampatia ulinzi. Mbingu inamhakikishia kwamba katika safari tunatembea nawe. Na siku na jioni leo mtoto wa Bwana, I want to let you know that heaven is confirming something unto you. Let be assured this evening that heaven is not letting you down. Let you be assured this evening that heaven can never shame you. Let you assure this evening that you can never lack because heaven is with you. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. When heaven confirms, no amount of contest, no amount of intimidation, no amount of anything that can stand between you and heaven, because after all, the war is not yours, it belongs to heaven. Praise the name of the living God. You know, the best thing is this. Some of us, we walk by the promise of heaven and we are sure that we can never lose the battle. Some of us, we walk by the promise of heaven and we are sure that we can never lack. Some of us, we walk by the promise of heaven and we are sure we can never die young. We walk by the promise of heaven and we are assured of eternity. Let you receive this promise tonight that heaven is confirming unto you and you are going to live by the promise of heaven. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yangu inanipeleka katika kitabu cha Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 49 mpaka wa 51. And in the same scenario, wakati ambapo Yesu anaanza huduma yake, the Bible says akakutana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Andrea. Na katika kukutana Andrea, akaendelea kutafuta wafuasi wake, akakutana na Simeoni, akakutana na Filipo, kukawa na Nathanielo. Na katika hiyo nafasi kukawa na siku moja, wakati ambapo Nathanielo anaitwa katika utuma, anaambiwa kwamba tunemuona yule mpaye Musa alinena kuhusu yeye, yule mpaye manabii waliongea kuhusu yeye, ni Yesu mwana wa Nazareti. Na Nathanielo anauliza, ni kipi kizuri kinaweza ikatoka Nazareti? Lakini Filipo anamwambia, we kuja tuone kilichotoka Nazareti sio cha kawaida. Kilichotoka Nazareti sio kile umezoea. Kilichotoka Nazareti kinabadilisha hali. Kilichotoka Nazareti hakina kinafufua. Kilichotoka Nazareti hata kinainua. Kilichotoka Nazareti hata wanaponya. We na Nathanieli, wacha maswali mingi, we kuja tuone. Kazi yako tu we ni kuja uone, wacha mambo mingi, kuja
tuone utaona kitenda kwa sababu mbingu imeshaidhinisha kwa sababu mbingu ishamuita kwa sababu mbingu ishanena wewe kuja tuone na ndivyo naambia mtoto siku ya leo wewe kuja tuone kazi yako ni kuja utaona tu kazi yako ni kuja utashuhudia tu kazi yako ni kuja anakuinua kazi yako ni kuja anabariki kazi yako ni kuja anaponya kazi yako ni kuja tu na uamini hata kitu kingine. Kazi yako ni kuja tu. Na Danielu anauliza ni kipi kizuri kinaweza ikatoka pale Nazareti kama vile ambavyo watu wengi wanauliza ni kipi kizuri kinaweza toka Sabaki ni kipi kizuri kitatoka Isinya ni kipi kizuri kitatoka Machakos ni kipi kizuri kitatoka kwenu lakini nataka uambie wewe kuja tu kazi yako ni kuja yako utaona kazi yako ni kuja utaona kitenda kazi yako ni kuja ni yeye anatenda. Hallelujah. Praise the name of the living God. We serve a living God. We serve a mighty God. He is our healer. He is called Jehovah Rapha. He is called Jehovah Jireh. He is El Shaddai. We serve a mighty God. Watu acha maswali mengi. Kazi yao ni kuja tu. Watakapofika, watashuhudia wenyewe, wacha maswali mingi. Hallelujah. Ndio ni kweli wametuona kila asubuhi. Tunasema tunaenda kanisani. Wanajiuliza mnaenda kufanya nini? Kila siku nasema umeokoka. Wanashangaa wokovu gani? Lakini hawajui kwa sababu hawajakuja. Filipo anamwambia wewe kuja tu. Wewe kuja tu. Wewe kuja tu. Sio mengine achana nayo, wewe kuja tu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Nathanieli alipoitwa na Yesu, Biblia inaniambia kwamba, haleluya. Wacha niwasomee tena vizuri ndio mwelewe kile ambacho naongelea. John 1:49-51. And Nathanieli answered and said to him, Rabbi, you are the Son of God, you are the King of Israel. And Jesus answered and said to him, because I said to you, I saw you under the fig tree. Do you believe you will see greater things than this? And he said unto him, most assured I say to you, hereafter you shall see heaven open and the angels of God ascending and descending. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nathanieli utakapokuja, Nathanieli utakapofika, hata kama uamini, wewe yule ambaye hauamini, usiamini nguvu za msalaba, usiamini Yesu wangu, wewe kuja tu na utaona makuu, na zaidi ya yote utaona mbingu zikiidhinisha, zaidi ya yote utaona muujiza ambao Bwana atatenda, na zaidi ya yote utaona vile Bwana atatenda, na zaidi ya yote utaona tukibarikiwa sote, na zaidi ya yote. Hallelujah. Praise the name of the living God. We are talking of about when the heaven confirms. When the heaven confirms, people and children of God, I'm assuring you this evening that we are going to reap from the confirmation of heaven. When the heaven confirms, we are going to celebrate from the confirmation of heaven. When heaven confirms, we are going to rejoice by the promise of heaven. When heaven confirms, you are going to fly. You are going to benefit. You are going to rejoice. You are going to be healthy. When heaven confirms, you are going to see that miracle happening around you. And even those who are around you, they are going to give a testimony that they have seen with their own eyes.
Praise the name of the living God. This wonderful evening, people and children of God, I'm telling you that there is a heaven which confirms that we serve a God who is able to confirm, that we trust upon an able call, not God who is poor, not God who is lack, not God that does not have anything, but we have a call who confirms. Hallelujah. People and children of God, katika mitandao, watu wako na mchezo sana. Saa ingine unaona wana post kwa status kwamba kama hujaiambiwa uko na majini, tia bidii, hauna kitu. Hallelujah. Which is very true. I've learned that kuna watu wengi wanaamka kwenda kanisani, but they believe in a God who is poor. They serve God that they don't trust and anaweza akawabariki. So when they see a fellow friend akona kitu, they presume ni majini. Hallelujah. I know many of us wameshaambiwa hivyo. You worry not. Don't fight to justify. Just leave them alone. When heaven has confirmed, they can talk anything. When heaven has confirmed, they can question our car, wakiongea. When heaven has confirmed, just be assured you are enjoying the blessing of heaven. Amen. I'm the best thing of it. Ni kwamba so long as heaven has blessed and in your cool line with God, you are going to enjoy it forever. Watakaa watafute nafasi ya kutenda kukuweka aibu wanakosa. Wataona ukiishi katika maisha yako ya uzeni, ukifurahia wema wa Bwana. This is the joy of serving the Lord. Heavenly Father, we bless your mighty name. Thank you for being good upon our life. Thank you for being faithful unto us. Thank you for your promise upon our life. Thank you because this wonderful evening of glory, you are confirming good things upon our life, and you are going to make them come to pass in the name of the living God. We bless your Father and we glorify your mighty name. For this Jesus' mighty name, we pray trusting and believing. Can someone shout amen? Amen, amen, amen. Najua askofu wetu kutoka wakati ambapo alisafiri kwenda Kongo na aliporudi hajatusalimia physically. Nachukua fursa nafasi ya mtumishi wa Bwana nikualike usalimie watoto wa Bwana na uwape baraka za jioni hii. Amen, amen, amen. Come on somebody, celebrate the Lord. Come on somebody, make a joyful noise to Jesus. Come on somebody, make a joyful noise to Jesus. Come on somebody, I believe you can do better. I say come on somebody, celebrate the Lord. Among the restrictions that we were given by the government, shouting is not one of them. Come on somebody, make a joyful noise to Jesus. I say come on somebody, make a joyful noise to Jesus. I say come on somebody, celebrate the King of Kings. Glory to Jesus. I say glory to Jesus. By far, I want you just to confirm with the word of God and say, I have been approved by heaven. Somebody say, heaven has confirmed me. Hallelujah. Hallelujah. Unaongea ni kama mwenyewe hujaamini. I say heaven has confirmed you. I say you have been confirmed by heaven. Amen. I say you have been confirmed by heaven. Sometimes tunaweza kusemea barakoa uongo. Hata sisi tuko tunasema imeni nzuri tuko tunaivaa. I say you have been confirmed by heaven. I say you have been confirmed by heaven. Glory to Jesus. Man of God, may the Lord bless you. I'm about us to speak a word upon your night. And the man of God has spoken, has released what God gave him. This was a message for the season. If you have been looking down at yourself and you have been looking for approvals from every corner, drop today. Hello? Hello?
Hii mambo yenye unatoka mlolongo, unashuka tu sabaki, unaenda tafuta motoliza, ninakaa aje? Tutawacha. Kila kitu mpaka wakati wa kuambia unakaa hivi, unakaa sawa, unakaa presentable. Na wakikuvunja moyo. Siku moja wakiamua wakuambia ukweli. Hello. Somebody say, from today, I will seek heavenly approval. And that is enough. I say that is enough. I say that is enough. Even the people you want them to approve you, yes, they will. But themselves, they are looking for some other people to approve them. Some of the people you want them to agree and to confirm you, themselves are seeking for another confirmation. Agree with what heaven has said. Oh, agree with the word of God. Agree with what heaven has ticked. Heaven says you are blessed. Heaven says you are perfect. Heaven says you are powerful. Heaven says that you are fearfully and wonderfully made. So walk like a child of God, knowing that you have been approved by heaven. Heaven has confirmed you in Jesus' name. Hallelujah. Can anything good come from where you came from? The answer is, I don't know about where I came from, but I am something good that came from there. I am something good that came from there. I don't want to know if something good can come out of that place, but as for me, I am very much sure, without any shadow of doubt, that I came out of that place and I'm something good. How I pray that your attitude will change today. How I pray that your spiritual aspect and the way you look at things will change today. Because if anyone wants to compete with you, they will have to go and do the amendment with heaven, not with anybody else. But they have to take their court, they have to go to the court of appeal with heaven to say, heaven, you approved this one, but we are against it. Let them deal with heaven. If you go to any witch doctor to disagree and disapprove me, you are wasting time. You can only go to the ones who approved me. And if you are not satisfied with the Supreme Court, go to the Court of Appeal. And the result will be still the same. The Bible is clear that he chose us before we chose him. Stand on your feet, I pray with you. Stand on your feet. Can you touch that keyboard? Just touch it and open it. I want to feel it again. Add it. Yes. Just take 1 minute wherever you are. I can see we have other people on the platform who are with us on the service. I can see my daughter Iris, I can see my daughter Salome, I can see my daughter Dorcas, I can see my daughter Patience, I can see Mom Bijou, I can see you online. May the Lord bless you, may the Lord bless you and others. I can see many of you, you are there, may the Lord bless you. I can see Reverend Alfred all the way from Bukavu, may the Lord bless you, be there. Hallelujah. We are about to pray. As I said yesterday for those who are with us, that there is no distance in the spiritual. As we are about to confirm the word of God in our lives, that there is nothing that will shake us, for heaven has confirmed us. Everything that caused you to get tired will know that Jesus has created the way for you. I said here when I taught about fear not, that the reason why Jesus stands in front of you is not because he wants to show you the way, but because he is the way. He is not showing you the way. The Bible says you shall hear the voice behind you telling you this is the way. The voice behind you, the voice that speaks to your hearing, is the Holy Spirit telling you go through Jesus and no one can disapprove you. Glory to Jesus. So tonight, as you lift up your hands in the presence of God,
The presence of God is coming mightily upon you. Karaboshes kabandoridos. The man you said has come to worship you. The man you said has come to worship you. Just in your own voice, confess and say, Savior. Come on, somebody confess and say, Savior. The man you saved has come to worship you. The man you saved, the man you saved has come to worship you. Somebody say, healer, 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 healer. Oh, healer. The man you healed, the man you healed has come to war. The man you healed, man you healed has come to war. Somebody confess, help us. The man you held the man you saved Father, these hands which are lifted up, they never came to this service by accident. Those who are online, they never joined by accident. You made it and you prepared it, you customized it for such a time like this, so that they may see heaven open and see angels ascending and descending, for them to know that they are not walking alone. For them to know that they are not walking alone. For them to know that they have been approved by heaven. For them to know that God has approved them. And for them to know that whatever they have been going through, you have been going through with them. So this evening, how I pray, every power of dark world that has been a luggage on them, that has been a burden on them, that has been tormenting them, by this voice coming their way, I break every power, I paralyze every spirit, and I render useless every stronghold. I declare and decree that they are blessed. Heaven has confirmed them. No matter what the enemy can try, there will be no any other result but the result of heaven. There will be no any other result but the result of heaven. Heaven has confirmed them, and no
nobody can change that. I declare, whoever said that you cannot survive this year, I came to announce to them that there is approval of heaven upon you, that you shall live longer than they can expect. Whoever thought that you shall die before time, I came to confirm to them that there is an approval of heaven, that your purpose on earth is not yet over. I bless you. I declare there is an approval upon your children, that they can never die in drug addicts. They can never die in wrong directions. They can never be lost in the world. They cannot be carried by the smile of the world. They can never be taken down, and they can never be destroyed by the power of the dark world. Somebody just take your hands and put them on your belly and start confessing that my offsprings have been confirmed by heaven. You may not have children today. Unaweza kuwa hujapata watoto, lakini guza tumbo yako kwa imani, tangaza ya kwamba my offsprings have been confirmed by heaven. Rabraka dadoska braka yado. Declare and decree that anyone who will ever come from my bones, from my body, from me, will never be lost. There is nothing that will ever come from me that can ever be taken away. I declare and I decree that as you lift up your hands, heaven is touching you mightily. Heaven is confirming you mightily. Your calling has been confirmed by heaven. I say your ministry has been confirmed by heaven. Nobody, no devil, no spirit, no evil, no power, no principality, no stronghold can ever stand your way, because you have been confirmed by heaven. I say you have been confirmed by heaven. Raboskayada Rabranto Redoska Rabranda Radadoskaya. Your work, your business is a confirmation of heaven. I declare no wave will stop it. I say no wave will stop it. I say no wave will stop it. And no wave will stop it. Whatever kind of things that your business have been facing, tonight I declare there is a turnaround. I say there is a turnaround around your business. There is a turnaround around your business, because the confirmation of heaven has been released. Anyone who was telling you that you will close your shop, I announce to them that that shop can never be closed. I announce to them that shop can never be closed. I announce to them your shop can never be closed. Anyone who told you that your ministry will die and you will never survive in ministry, I announce to them that in you there is an overflow of anointing that has been released on you. You will flow and overflow in the things of God, because the approval of heaven is upon you. Anyone who told you that your children can never grow, your marriage can never grow, your relationship can never produce, I declare and I decree that tonight their words have been rendered useless, powerless, and void, because you have been approved by heaven. Whoever told you that you can never get a job, I announce to them that you have an approval of heaven, that you have a job in your possession. You have your job in your possession. Whoever told you you can never be promoted, I declare there is a reverse of their words. Heaven has approved you. You have the approval of heaven. No one will stop you. You have the approval of heaven. You have the approval of heaven for long life, for financial breakthrough, for good health, for protection, for right provision, for kingdom supply. You have the approval of heaven. Somebody celebrate the Lord for the confirmation. Celebrate the Lord for he has confirmed you. Celebrate him for he has confirmed you. Celebrate him for he has confirmed you. There will be no misunderstanding between you and other people. People who have been trying to become like you,
Always heaven will always confirm who you are. Always will always put a distinction between you and them. Let them try and do competition, but after this service, there will be a confirmation of heaven to put distinction between you and them. I said the heavens, Jehovah God of heaven, will put distinction between you and them. There will be no confusion. Oh, nilikuwa nakuja kwa shope yako, nikasahau, nikaingia kwa shope ya mtu mwingine. Apana. Yako itakuwa yako na kilichoandaliwa chako kitakuwa chako. Nilikuwa naandaa biashara na wewe. I wanted to partner with you, but somebody, your tenders will be yours, your promotion will be yours, nobody will carry what belongs to you. I declare operation confirmation on the mountain is your portion tonight. Is your portion tonight. Peter comes and asks, Jesus, can we build vibanda vitatu? Mungu anaona huyu kijana anataka kuleta mchanganyiko hapa. Mbingu zinafunguka, mbingu zinasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, umsikilize. Achana na hawa wawili, huyu ndiye mwanangu mpendwa, anatangaza, mbingu zikukonfirm. Nasema mbingu zikukonfirm. Nasema mbingu zikukonfirm. Mahali ambapo wanataka kukuchanganyisha na kukufananisha na wengine, usiku wa leo mbingu zikukonfirm. Kiondoka hapa natangaza jina yako. Isibebeshwe makosa ya mtu mwingine. Kwa kazi ama kwa biashara, jina yako isibebeshwe zambi za wengine. Wengine wasifanya mistake kwa account, zigeuziwe kwako. Kwa jina la Yesu navunja roho kama hizo. Mahali ambapo mikosi ya wengine ilitaka kuja juu yako na itangazia, ipeperushwe na kupotea. Pia natangaza hutafanya kazi wengine wakangaa. Natangaza hutatumika wengine wakapromotiwa. Nasema hutafanya kazi nzuri wengine wakakula. Natangaza kazi yako ikupe matunda, na mahali pale umefanya vizuri, Bwana akureward kwa jina la Yesu. Luke 7, wakamwambia Yesu, huyu akida anastahili kutendewa wema kwa sababu ameipenda taifa yetu na ameijenga sinagogi. Kuna mahali umejenga ya kutosha, lakini hakuna approval na hakuna yeyote ame acknowledge. Natangaza baada ya usiku wa leo, kila kazi umeifanya ilipwe sasa. Mahali ambapo ulitumika na wakasahau, mahali ambapo ulifanya vizuri zuri na hawakuona, mahali ambapo ulifanya kitu na watu hawakuiapprove, natangaza mbingu ziapprove malipo yako yaje. Pokea reward yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea reward yako kwa jina la Yesu. Nasema umekuwa mtu mwema, umefanya wema, pokea reward kwa jina la Yesu. Nasema wema ukufuate kwa jina la Yesu. Usiku huo mfalme akakosa usingizi, akaamurisha kitabu cha ukumbusho kilwete, na kitabu cha ukumbusho kilipoletwa akaangalia, akaanguka kwa chapter mahali Biblia inasema ya kwamba chapter hiyo ilikuwa inasema ya kwamba palikuwa na mtu anaitwa Mordekai, alikuwa amefanya wema lakini hakuwa ametendewa chochote. Akauliza, na huyu tulimtendea nini? Mbingu ziulize, na huyu ametendewa nini? Na huyu tulishaga mfanyia nini? Mbingu zikukumbuke usiku wa leo. Nasema mbingu zikutendee usiku wa leo. Mungu afungue mbingu zake juu yako, anyeshe mvua ya ukumbusho juu yako. Ukumbukwe na jina lako litajwe katika ufalme wa Mungu na kulikumbuka, ili kwamba mambo yako yabadilike. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Uzuri wa moja ni kwamba mbingu ikikuapprove, hata kama ni adui yako atatokezea wa kwanza, akiulizwa atasema mema. Kwa sababu mbingu ikisha approve, yeyote atakayekuja kwa line atafall into the pitch. I declare right now, mbingu ikukonfirm kila atakayeulizwa kukuhusu. Ripoti zao za hovyo zipotee kwa akili yao. Wale wamekuwa wakikuchonganisha chonganisha kwa wakubwa wa kazi, wale wamekuwa wakikuchonganisha chonganisha kwa biashara, wale wamekuwa wakienda kwa wale ambao ndio sponsors wako, wanaanza kukuchafulia jina. Na badilisha akili zao, kwa sababu mbingu imekukonfirm. Utaongelewa maneno mazuri, utaupewa ushuhuda mzuri mtaani. Jina lako lilikuwa limeharibishwa, Bwana alirejeshea sifa njema kwa sababu mbingu zimekuapprove. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Nasema pokea kwa jina la Yesu. It is done. It is done. It is done. Oh yes, it is done. Children of God, I was called to greet you. Good evening. I came to greet you. Nilikuja kuwasalimu. Hii mengine yote sijui ilitokea wapi. Bwana wabariki. Nasema Bwana wabariki. Tumetoka Kongo. Kwa muda ambao tulikuwa pale tulifanya huduma. Nilikaa Kongo siku 31. Na nilipata neema ya kutukuhubiri siku moja. Ambao nilikuwa naenda airport. Hallelujah. Bwana alinipa neema ya kutokuhubiri siku moja. Nilifika Kenya. Nilikaa Kenya siku kama 4. Nilifika Kenya, nikakaa Kenya siku kama 5-6. Na nikapata neema ya kupumua kidogo. Na kwa hizi siku zote ambazo tumeendelea nazo, Bwana amenipa neema kila siku tunahubiri mara mbili. Na ninakualika kama hujaungana na sisi, ungana na sisi. Tunabaki na siku kidogo sana. Leo ilikuwa siku yetu ya 16. Na tunabaki na siku ngapi? 10 na ngapi? 14. Siku 14. Kwa hivyo hii wiki tutasonga nayo. Na kwa siku zile za mwisho ambazo zitakuwa zinabaki, tutaamini Mungu kama kwa siku ngapi kadhaa hivi tutafanya physical. Maana yake tutafanya morning glory physical. Watu wakuje wachemushe na nguvu za Mungu. Hallelujah. Tutamalizia physical. Unajua wakati uko naomba online, kwa imani tu katika macho ya kironjo unaona ule anajazwa kwa room yake. Lakini tutawatoa kwa maroom. Tuwalete kwa nyumba ya Mungu. Waje wapokee moto ya Bwana hapa. Hallelujah. Hallelujah. How many of you have been enjoying? You have been watching? You have been following? Have you been blessed? Have you been blessed? I know kuna wale wengine wenye wako wanaweka on. Anaweka hapo na anarudi. Jo pastor iko na shangaza tu hapo anasema, "Ah, I can see you my daughter." Where? In the blanket. But God has given us room. Today, officially, we have announced that our services, our physical services, have been reopened again. Have been reopened again. May the Lord bless you. So make sure on Friday you are ready for miracle. Miracle service, miracle Friday. And I can assure you, it will be a miracle Friday. I say it will be a miracle Friday. The Lord God will confirm you again in a mighty way. For those who are together online, every evening we have been discussing about the spirit of boldness. Supernatural boldness. And in the morning today we began igniting the power of the Holy Spirit. Last week we finished on coming up or going deeper. Hallelujah. Unaweza ona wengine wanauma midomo hapa wanajiuliza wale hiyo ni wapi? In this world, join us. So I command your night will obey you and your night will favor you. Your night will come to terms with your voice. Your words will have power over your night. There will be no torment near your house. Any flying spirit, any crawling spirit, any agent sent from hell coming near your territory, they will lose their powers because you are a carrier of God's power. In Jesus' name it is. I say it is done in Jesus' name. So children of God, it is time to give to the Lord. I say it is time to give to the Lord. Take your offering. If you want to go online to remember the pay bill number, just feel free. God bless you. For those who are online, they are putting for you that pay bill number. And those who are physical, it is time to do what? To give. Lift up your offering, I bless it. For those who are paying by pay bill number, the business number is
247247 and the account number is 510310. Hallelujah. So that is all about that giving. But lift up your offering, I bless it. You know, a day is coming, we'll be saying, lift up your offering. Tunatoa makadi hivi. Na masimu hivi. Father, we thank you and we bless you. As your children give, expand their territories. Make them great in the land. And we pray that you'll cause them to enjoy your blessings. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. As we keep distance and we keep on obeying the COVID rules, kindly, one side to another, let's come and give our offerings. Karibu. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. How is your cousin, son? Huh? Huh? He has been discharged. Uh-huh. How is he now? He's doing well. Okay. Let him be discharged now. Amen. It shall be touchable. It shall be touchable. That the Lord has done for me. It shall be touchable. His cousin is in the hospital. And we are sending the word of discharge. Is that true? Can we send him out of the hospital? Lift up your hand where you are. Just represent him. What is his name? Benjamin. Benjamin, wherever you are right now, by the power of the Holy Spirit, we command you to be discharged from that hospital. We command you to come out. We are giving you this allowance of this night to be perfectly well and then be sent home. In the mighty name of Jesus Christ, we declare. Receive that testimony. Receive that testimony, son. It is done. We have all given.